Lango wa kwanza hadi 13. Kwa wale ambao wanijui, mimi ni mchungaji, naitwa Willy Oske. Hapa ni nyumbani na karibuni sana. So ndasoma kwenye kitabu cha 2 Samuel chapter 9 verses 1 to 13. Alafu nitaeleza kwa kifupi kuhusu hadithi hii. Biblia inasema, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate? Watu wengine bado wanafungua Bible. Samueli wa kwanza 9 verses 1 to 13. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathan. Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi akamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiye Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Jonathan anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodibari. Basi mfalme Daudi akatuma watu, akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodibari. Basi Mefibosheti mwana wa Jonathan mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mefibosheti. Naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Jonathan baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, naye utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Ndipo mfalme akamwambia Siba, mtumwa wa Sauli, akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako, nawe utamlimia nchi hiyo, yawe na wanao watumwa wako, kwa matunda yake apate chakula ale. Lakini Mefibosheti mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20. Ndipo Siba akamwambia mfalme, mimi mtumwa wako nitatenda hayo yote kama bwana wangu mfalme alivyoniamuru. Na kwa habari za Mefibosheti, mfalme alisema, atakula mezani pangu kama mmojawapo ya wana wa mfalme. Huyo Mefibosheti alikuwa na mwana mdogo, jina lake sijui nimesoma aje. Atakula mezani pangu kwa mmojawapo wa wana wa mfalme. Huyo Mefibosheti alikuwa na mwana mdogo, jina lake akiitwa Mika, na watu wote waliokaa nyumbani mwa Siba walikuwa watumwa wa Mefibosheti. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siku ya leo ningependa nizungumzie jambo ambalo limeita shukrani
ya neema ya ajabu. Hebu semeni zote, shukrani ya neema ya ajabu. Shukrani ya neema ya ajabu. Kwa kile mwaeta kongoi nebo rirene nebo konge. Mahali tulipo sasa ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Hebu sema mahali niliko ni kwa ajili tu ya neema. Ni kwa neema. It is only by the grace of God. Kabla sijaendelea, ningependa niwaambie tu hadithi fupi. Kuna wimbo nimejaribu kutafuta kwa nyimbo zetu za Kikalenjin, sikupata na sikupata kwa tenzi, lakini iko kwa Kiingereza, inaitwa Amazing Grace. Watu naimba Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was once lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Neema ya ajabu iliyoniokoa. Nilikuwa mpotevu, nilikuwa mwana dhambi, lakini nimepatikana, sasa ninaweza kuona. Wimbo huo uliimbwa na mtu ambaye anaitwa John Newton. John Newton alizaliwa pale Uingereza miaka ya zamani. John Newton akazaliwa akawa ni mtu mbaya, kichinegia, mtu mgaidi, yule mbaya kabisa. Isitoshe akaingia kwenye jeshi ya nchi yake kufanya kazi kama mwanajeshi, na baadaye akatoka katika hiyo kazi na akaanza kazi nyingine ya kununua na kuuza watu. He was a slave dealer pamoja na baba yake. Na baada ya kufanya hiyo kazi kwa muda mrefu, John Newton hakuamini kwamba kuna Mungu. Ni wale ambao tunaita atheists, they don't believe in the existence of God. So aliamini kabisa hakuna Mungu, na kamwe sitaamini kwamba kuna Mungu. Biblia inasema kwa Kiingereza, the fool says in his heart there is no God. Pumbavu anajiambia kwa moyo wake hakuna Mungu. Lakini wakati mmoja alipokuwa nchi ya Ireland kule Northern Europe, kwenye bahari, akisafirisha watu kutoka Sierra Leone anaenda kuuza apate profit, ukawa na mawimbi kwa dungulia meli kabisa, na hiyo meli ilikuwa inaenda kuzama. John Newton ambaye hakuwa naamini kwa Mungu akasema kwa sauti juu, oh God save us. Kole kitaya sonwe kitani mai Jehova ange mabani Jehova. Lakini Mungu ni nani? Wakati tu alisema Mungu tuokoe, Mungu akasababisha bahari ikawa tulivu na wakaokolewa. Dakika hiyo John Newton akaokoka na akampenda Yesu awe mwokozi wa maisha yake. Bwana asifiwe. Na sasa akatunga hii wimbo, Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was once lost, but now I'm found. Mwaka wa 2023, regional director wetu bado ako kwenye council ya Gabo South Pastors Training College. Wakanituma ng'ambo. Mahali ambapo nilipitia ilikuwa ni Ireland, mahali John Newton alitunga hii wimbo Amazing Grace. Kino wabiagene walota wale gitie ni John Newton Amazing Grace kuwasa richoba wale ninotie na nane wale kionge nodoi tu yuakane. Bwana asifiwe sana. Amazing Grace, how sweet the sound. Kanisa la Mungu, it is only by the grace of God, ni kwa ajili ya neema ya Mungu
ndio uko jinsi ulivyo sasa. Amen. Tumesoma kuhusu Mephibosheth kwenye kitabu ambacho nimekisoma ya 2 Samuel chapter 9. Kama kuna mtu alipata neema, ni huyu mtu ambaye anaitwa Mephibosheth. Nataka niangazie maneno machache nikizungumzia kuhusu neema ya ajabu. Jambo la kwanza, neema ya ajabu ni ya kila mmoja wetu. Hebu sema, neema ya ajabu ni ya kila mmoja wetu. Amazing grace is for everyone. Kagile wachi tugul, ikinji tugul rire nani? That is why Daudi anauliza, je, kuna mtu yeyote kwenye nyumba ya Saul? Hapa Daudi alikuwa mfalme, na alikuwa mfalme, sasa yeye ni mfalme kwa miaka 15 tangu achukue hatamu ya uongozi baada ya Saul kukufa. Alipokuwa kwenye mamlaka, akawaza kuhusu rafiki yake Jonathan. Walikuwa napendana sana na Jonathan. Walipendana kama mapacha. Wakati tulipokuwa kuja na Eric, kijana mzee, tukakuja tukasema, unajua hii kanisa la Barut hapo mbeleni, hapo nyuma tulikuwa na upendo ingine lagi gara haraka pesa kinga gilu mdaganesa ni job nyeneo saida hao wazazi hao walikuwa angechukulia mtoto wa mwingine kama mtoto wake kabisa. Kibe ndiko riga apsigi wakia mishi huo ngimigane haitake bedira kia mishi. Jonathan na Daudi walikuwa wanapendana sana kiasi kwamba wakati Daudi sasa yeye ni mfalme akasema, for the sake of my friendship with Jonathan, je, kuna mtu yote ambaye ninaweza kumsaidia ama kumzawadi kwa ajili ya rafiki yangu Jonathan? Akaambiwa kuna mtu ambaye anaitwa Mephibosheth. Yesu anauliza the same thing today. Yesu anauliza hapa Barut tukicelebrate Jubilee. Tos michi e Barut ne amuchi agojirire nenyu amune nweri nyu Yesu Kristo. Je, kuna mtu yeyote Barut tukicelebrate Jubilee ninaweza kumuonyesha neema yangu na baraka zangu kwa ajili ya mwana wangu Yesu Kristo? Hii neema ni yako, ni ya watoto wako, na ni yako katika jina la Yesu. Hebu sema, hii neema ni yangu. Jambo la pili, neema ya ajabu ni ya walemavu. Hebu sema, neema ya ajabu ni ya walemavu. Amazing grace is for the crippled. Daudi aliambiwa kuna mtu ambaye ako na kilema. Na usiseme kwani so eche kimagi walemavu kama kisi neema hiyo. Lakini wacha ni kwambie kidogo. Mephibosheth, wakati mfanyikazi wa Jonathan ambaye alikuwa anamlinda, wakati aliposikia kwamba Saul na Jonathan wamekufa, akaweka ule mtoto kwenye mgongo na akakimbia. Mephibosheth alikuwa 5 years. Kwa sababu yule kijana akaanguka na akawa na kilema kwa miguu yote mbili. Alipoanguka, hii story ilikuwa inanikumbusha kuhusu maisha yetu hapo awali ya Barut. Tulikuwa walemavu kiroho, kibo ine Jehova. Lakini kingerai ni amune lile na osheke wa Jehova.
Amen. Tulikuwa walemavu kifedha, kiuiramisha kabisa, kupata pesa ilikuwa shida, ilikuwa tabu. Lakini gongo ye Jehova mun kitinye raini chekiloche ak chekiome ak chekie en kainet nebo Yesu. Baadhi yetu tuliishi kwa nyumba hata ya nyasi ambayo ilikuwa inanyesha, ilikuwa ina leak kabisa. Tosi kwa Jehova. Na unajua chanzo cha hiyo baraka yote ni kanisa hili. Kingo kwa kanisa ni kuichi loboye nebo tuguk chebo Jehova. Sigemi gogine kiu ebe tutafurahi. Ndiposa siku ya leo tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu. Hebu sema asante kwa Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nawaza nikasema, unakumbuka gichange ibwe chitane bora mkarafu bora ibwe matindi KCC ile reject chigote ni yuko blue ku walk green nikibaye na ujurahi mama page tipege hospitali awo gibi sejo ato iya Yesu makofi kwa ajili ya hiyo. Kibu kwa yande baro mogoto ni baraje atio to jogo maele buroni. Hogi bugu amugi boy sheke sisi. Hivi ndio kio ni bosi ni boy kusu kin we were crippled financially, and that is why we could even take the regions. Lakini neema ya Mungu ilitosha wakati huo. Kiame ile tatu. That is why ninasema hii ni neema ya ajabu ya kushukuru Mungu hata kwa Jubilee celebration kama hii katika jina la Yesu. Hawa walikuwa na imani. Wakati tulipima kanisa wakasema 35 by 90 kilo wewe mtu. Ichu baronda. Angalia vile ilivyo siku ya leo. Pigia Yesu makofi kwa ajili yake. Jambo la tatu, neema ya Mungu inakupata mahali popote. Hebu sema neema ya ajabu inakupata mahali popote. Daudi akauliza huyu kijana wa ya Jonathan ako wapi? Ke moji eleji mieme kokwe ne wale Lo-debar. Lo-debar was a barren, desolate place whose name literally means no pasture. Lo-debar. It was about 12 kilometers from the palace. Kinege kilometer tamanawae sikia palace legi Daudi. Na wakati huo hapakuwa na magari. Nafikiri walitumia tu farasi kwenda kumleta huyu kijana. Na wakamleta mpaka kwa Daudi. Mimi ninashukuru Mungu kwa sababu ingawaje hapa kwetu Barut ama Ronda ilidharauliwa sana, lakini neema ilitupata hapa. Neema ya Mungu ikatupata hapa. Kibaki alikuwa anapenda kusema hapa. Kiti ilileta Jehova hili. Isitoshe mzee bado atakuja kueleza. Wakati tulipewa hii plot kwa yiko ndo baraki yetoru. Ako kwa kiko ndo Mungu wa burini yoli. Kele sio baraki yoko ingine no. Na ili kikipetero hii ngaine tachishi. Amazing grace. Hebu sema amazing grace. Hapa ilikuwa mbaya zaidi. Kima umoja chiba chijerani. Watu wanataka hata kunyakua plot ya kanisa kwa mahali ambapo hakuna mtu alikuwa anataka. Lakini Mungu akatuwezesha mpaka tukafika mahali hapa. Na ijulikane kwamba kama kuna kanisa ilileta mwanga Barut mzima was Barut AGC. Kiginge kanisa wa Shemaeng Catholic yenu na hii kanisa mwami ala kiwalago gitu baadaye. Hiyo ndio historia
asili yenye iko. Hizi zingine zilikuja baadaye, na hatusemi ilikuwa mbaya wafike. No, it's also good that they came. Lakini most of them pia most of the members ukiona wali defect from this church. Tunashukuru Mungu kwa hiyo. Jambo la 4, neema ya ajabu inarejesha mambo yaliyopotea. Hebu sema, neema ya Mungu inarejesha vitu vilivyopotea. Kwa Kiingereza inasema amazing grace restores lost things. Wakati Mephibosheth alipokuja, wakati Saul alipotolewa kwenye mamlaka, mashamba yote ikachukuliwa. Mashamba ya babu yake yote ilichukuliwa. Na Mephibosheth akawa hana chochote. Kijana ambaye alizaliwa kwa ufalme, sasa hana chochote, ni maskini oehai. Lakini alipofika kwa Mfalme Daudi tu kupitia sheria akasema kwamba mashamba yote ambayo ilikuwa ya Saul sasa irejeshwe na kijana huyu Mephibosheth aweze kupata. Akarudishiwa kila kitu. Mimi ninaomba kwamba kama kuna kitu umepoteza, kama kuna kitu imekosekana kwa maisha yako, tunapo celebrate Jubilee celebration 28th of December 2025 kabla turuke 2026, Mungu akurejeshe katika jina la Yesu. Na upokee hiyo yote katika jina la Yesu. Amen. Kama ni uponyaji, upokee katika jina la Yesu. Kama ni kazi, tunapoenda 2026, Mungu akupatie in the name of Jesus. Amen. Ama kama umekosa amani kwenye nyumba yako, ngowe uje ubagalie tena. Jambo la 5, neema ya ajabu inaleta heshima. Hebu sema, neema ya ajabu inaleta heshima. Neema ya ajabu inaleta heshima. Amazing grace restores honor and dignity. Mephibosheth, unaposoma hata hiyo jina Mephibosheth, hiyo jina ni baya. Inamaanisha from the mouth of shame. Kule kutoka kwenye kinywa cha aibu. From the mouth of shame. Why shame? Kwa sababu alirushwa akawa kilema. Ya pili, amepoteza kila kitu. Sasa hapo kwa nyumba ya mtu mwenye alikuwa na exercise compassion. Ile nangi endelea kwa monitor soul. Lakini alipofikishwa kwenye mfalme kwenye Daudi ambaye alikuwa ni mfalme, Biblia inasema kwamba akafanywa kama mwana wa mfalme. Kaya inende kogergeiti akweli ga Victoria matagegero Mephibosheth. Wacha Mungu akufanye in the year 2026 uwe na heshima katika jina la Yesu. Kama kumekosekana heshima kwenye nyumba yenu ama kwenye maisha yako, Mungu arejeshe hiyo heshima katika jina la Yesu. Ndio maana unasikia Mephibosheth anakuja anamwambia mfalme, "Yaani, umeniona mimi mtu aina gani? Mpaka ukajali mbwa aliyekufa. Kuli hili la ne utito ane mwokto negigome." It is so painful. Alikuwa amejidharau kabisa, akajiona kwamba yeye ana maana tena katika maisha yake. Lakini mfalme akamrejeshea ile heshima ambayo alikuwa na stahili. Wacha Mungu akupatie heshima katika jina la Yesu. Unapotembea uwe Mkristo ambaye anaheshimika. Watoto wako wawe na heshima, uheshimiwe pale kazini katika jina la Yesu. Jambo la mwisho ni kwamba neema ya ajabu inatufanya
tukule na wafalme kwenye meza moja. Hebu sema, neema ya ajabu inatufanya tukule kwenye meza moja na wafalme. Daudi akasema kwamba aliambia yule mfanyikazi, wewe utakuwa unashughulikia watu wengine, lakini huyu Mephibosheth atakula kwenye meza yangu siku zote za maisha yake. That he will dine with me all the days of his life. Amishe meza yenyu emetusheki tugul chetakosabe emwandu. Watu wa Barut na marafiki wote wa Barut, wacha Mungu awainue kukule kwenye meza moja na wafalme katika jina la Yesu. Hii neema ni yetu. Hebu sema hii neema ni yetu. Sema tena hii neema ni yetu. Mwaka 2023 vile nimewaambia nilienda pale Marekani. Unakumbuka yule mzungu alikuwa anaitwa